daí. Ngana bwana. My brother, try. It is not easy. It is not for the meek, but yes. Here go. Angelo is nowhere to be found. It is not easy. Mefika? Eh? Mefika? Acha ni ngangane bas. Eh? Ama urudi? Siazi urudi. Too far. Ni video, sino? Saranda mapema. Unajua? Hiji ndio taikanda kingine. Hello. Ndio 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 naite. Hai. Mbona aje? Anjiro. Unasema aje bado? Eh, good. Tumefika mzee. Almost. How do you feel? I feel flabbergasted. Yes. And I'm phone. Tarudi, enda straight. Final.
Where is Karen? It is not easy. Sasa hii inakwambia. Hii. Tunaenda aje?